Then tukirudi huku huku na kondo hapo. Kaa hapo hivyo. Kuna nyumba yenye kuna kuku iliagua vifaranga hapo. So nilikuwa nataka wakuje waone kama nikupe hiyo maji hivyo na maji. Mimi hivyo na waonesha tu. Ufugaji tu. Yeah. Generally ni ufugaji tu. Okay. Yeah. Sasa hasa wewe ndio shabiki ya? Yeah. Kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia na tumekutana na mashabiki tu wengi sana tayari kuwalaki akina Mashumbe pamoja na akina Sugar Boy ambao tayari wako katika mji wa Kitale wakifanya shopping ili wanapofika hapa wafika kwa kishindo kikubwa sana na nimekutia sasa tunaambia ambia wa madhe wa changamke watu hapo juu wazunguke hivyo ama ni hapo wanaingia waingie Waingie hivi wakuje hivi. Nani nini? Wewe ndio hiyo Sugar Boy. Sugar Boy. Sugar Boy. Yo. Bloco TV, yoyo ya Bloco TV. Kwa pigo tena zaidi. Kwa hivi sasa tushatua upande wa Kitale. Kwa kina Grace Njoki pale vile shabiki wetu wa mwezi. Na bila shaka moja vijana ambao anajituma sana katika masuala ya utangazaji na masuala ya habari. Inaitwa Bloco TV. Bloco TV wewe. Salimia sisi wangu Eldoret Langa sapo. Kama vipi jamaa wa Langat? Wewe jamaa wa Eldoret pale vile inakuwa tamu tena zaidi. Kama vipi? Nzuri tena zaidi. Yeah. Nashukuru. Ready ready are ready. Oh big. Kenno Dero hapa Rhythm Asia Subway producer Bloco TV. Tuko Kitale kutembelea mashabiki kwa kitu ambacho tunaita mashabiki wa mwezi. Leo tuko na Grace. Tunashughulika moja mbili tatu kufanya ukulima. Yes. Keep watching Bloco TV. All the best. Mimi ni Grace, tuko Kitale ndogo, tuko Radio Maisha. Na huyu ni salamu wenu pia. Bloco TV. Welcome, tuko na Radio Maisha presenters. Tuna wa host leo kwa hii village. Wakuja waone greens, wamezoea kuona buildings. Karibu sana. Sugar Boy. Sasa huku bwana sisi tumezoea baridi. Baba nina kila sababu ya kusema ni asante. Maana ni walipanga siku hii tangia wakati ya misingi ya dunia hii Jehova Mungu. Hakuna aliyejua na mimi sikujua. Hata na hawa hakuniseka sikujua atakuwa kwangu lakini leo tunaenda katika nyumba yangu baba. Na barikisha ile maisha mikononi mwako. Maana imenikumbuka siku ya leo Jehova. Mimi ambaye sistahili kweli lakini wamekuja katika nyumba yangu. Wamewacha nyumba ya wenye mali, nyumba ya makorofa baba yangu. Wakaingia katika Asante. Mimi mkaona mkuja kwangu. Mimi tu.
tuko kwako. Tuko kwako. Tuko kwako. Tuko kwako babu. Sawa. Tuko kwako leo. Mtoto huyu atakulisha naye hapa. Sawa. Tukiangana na maisha. Na Mungu kwa tunaacha. Sawa. Tunakula na tunakunywa. Tuko kwako leo. Ndio wanasema ni asante. Thank you. Asante. Asante. Karibuni, karibuni. Wewe ndio hapa na mama yake. Sawa, mimi chinekia hili ya kuleke ya kosha ngo. Na wakule na wakunywe. Ape? Ni mashukuru sana Radio Maisha. Muko mbele? Pamoja. Kuliko radio zote. Baka pashoisho wako kwa Radio Maisha, imagine. Ndogo. Atikwani ni shoke. Let it begin out. Hii ni poa. Gani ndio kali? Gani ndio kali? Machine. Atikwani ni kesho. Wewe utachoma hii nini na shati ya Arsenal? Sasa hapo toa hii sasa kiani shika hii. Spend. Ah, leta hii ulibaro. Ulibaro iko wapi? Leto ilbaro, tutu ilbaro. Kelo dero kanyaga ndani. Baro kwa wapi. Siogope umeva kambu. Siogope. Nani hata mtafua mwengine, mwengine, mwengine mbaya nani hapa. Hakuna hata mtafua mwengine mbaya. Hoka. Mbaya mwimbaji. Yako machungwa ni ule sauti. Sawa. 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 Piga piga vasi toko mtoko katia. Piga vasi upewe. Sawa. Ninakupiga teki. Ngoja pale tufunge mguu. Wapi yo kamba? Chukua maji. Frank, je upande hii. Nje kuna utafauja hapa. Mwa. Je upande hii. Maji deri ni. Tafute mwingine mkali mbaya sana acha nguletee wanaume sasa. Brother njoo wachafue. Njoo wachafue. Waribie baba. Hii huko tuko kwa blog mbaya huyu mwanangu. Njoo wachafue kwanza. Njoo. Ah wewe nani anusha wewe? Talk bana. Ni vizuri ku create ile trust kwa customer. Unakula vile vitu pia wanajua kumbe hajaweka mchele. Iko tu sawa. Sawa. Sungue kula cabbage. Hayo ni kali. Kuna boy wangu anaitwa Deno Mgaza alisema ati alitext sijui Lindori aso 2015. Kuenda kuangalia leo tena ndio hiyo. Ati ana Lindori ile. Mashumbe. Kuambie banao. Nao ma celeb bana wakuwa wanajibu DM za watu. Keno dero. Hey, this is me guys. Karibuni sana Block TV. I'm Ducha by the way. Please make sure you subscribe. Shout out to my home by the Happy Minute to call Eldoret around my wilderness. So yeah, peace out.